Safi kabisa bwana, mambo vipi? Sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Sasa watu wa Mungu, live from Mavueni, hii ni breaking news, na hili ni jambo sana ambalo limesumbua sana wana New Life, na hili ni jambo ambalo limezua taharuki kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, especially pale maeneo ya TikTok. Kama mnakumbuka sana watu wa Mungu, Pastor Ezekiel ameweza kumfukuza Pastor Alex, yule wa Bungoma, yule white fulani hivi, yule pastor ambaye anakuaga na rangi ya dhao hivi, anakuaga na rangi fulani hivi, kala ya dhao hivi, anakuaga na rangi fulani ya white hivi. Sijui kama mnamkumbuka watu wa Mungu, nimewekea picha yake hapo. Huyu ni pastor ambaye amefanya jambo la kipumbavu sana, amefanya jambo la kipuuzi sana. Ijapokuwa sisi kwamba sisi tumechukua ule ushahidi ambao yule madamu aliweza kuzungumza pale mbele ya hadhara, aliweza kuzungumza pale mbele ya kanisa kwamba ni swala zima tu linalohusiana na swala zima la mapenzi. Na mnakumbuka Pastor Ezekiel Odero aliweza kupiga marufuku mapasta kujihusisha na mapenzi na washirika. Unaona bwana, hii tena imeweza kujirudia kwa huyu Pastor Alex wa kule Bungoma. Unaona mtu wa Mungu, huyu ni pasta wa wapi? Hili ni jambo la wapi ameamua kulifanya hivyo? Ameamua kumkosea baba yake wa kiroho, ameamua kukosea madhabahu yetu ya New Life, na hawa ndio mapasta ambao wanaweza wakaangusha madhabahu yetu ya New Life, Pastor Ezekiel Odero asipokuwa nao makini. Au sio bwana mtu wa Mungu? Sitaki kuongea sana, nataka nikupeleke moja kwa moja kwenye hilo tukio, akimfukuza kutoka Bungoma. Kwa hivyo kwa sasa hivi Bungoma haisimami na yeye. Pastor Ezekiel Odero amesema atampeleka pasta mwingine aweze kusimamia Bungoma New Life Church. Au sio bwana mtu wa Mungu? Hili ni jambo la kusigitisha sana. Hili ni jambo la kustajabisha sana. Nataka moja kwa moja uende kwenye tukio moja kwa moja, utazame wakati wanazungumza na Pastor Ezekiel Odero, alafu narejea. Asante. Toka itasoma mchungaji yule ambaye anailea, hata kama ni mtoto mdogo, acha kae hapa. Wewe chukua huyo muende muishi. Hamwezi kufanya kitu cha kimakusudi hivi. Ikiwa unasema msamaha, huyu atakuja kuamini nini? Wewe hujasikia nikiongea kuhusu watu waachane na mabwana za watu? Wewe hujasikia nikiwaambia watu hivi? Na wewe si uko na ufahamu ya yale yaliyokugonga? Dadi, naomba unisikie. Nimejaribu kuhusisha hili swala kitambo kidogo, baada ya muda nikakuhusisha, ni vile tu sikuweza kufika zaidi nikakuhusisha zaidi. Ikiwa wewe hauna subira, huyu akasubiri akaoa. Huyu akasubiri akaoa. Yule alikuwa kahaba, akapendwa na mwingine ambaye ako na haja na sifa zake na biashara yake ya kwenda China. Akajua akaacha. Wewe mchungaji mwenyewe nani wa kulisha kulea watu? Mimi niseme madhabahu ya kwetu ni ya uzinzi kuliko ya kwenu. Safi kabisa, which is okay, which is fine. Au sio bwana? Sasa out ni wapi? Out ni nje, toka kwenye madhabahu ya New Life, maeneo ya Bungoma. Toka kabisa, enda muoane, nendeni mkafanye mapenzi mbali kabisa, msihusishe madhabahu na mapenzi. Na ikumbukwe Pastor Ezekiel Odero alishawahi kulizungumza hili swala way back kidogo, au sio bwana? Na huyu ni yule pasta ambaye ni mweupe mweupe hivi fulani, rangi ya dhao wenyewe wanasema. Unaona bwana, yule pasta white hivi, ametoa wapi hiyo roho huyu? Kama sio pepo, ametoa wapi hiyo roho? Hata kama nomata uvile wanasema kwamba sijui mambo ya mapenzi na nini na kila kitu, hata kama tumuamini nani kati ya yeye ama huyo mwanamke, lakini imeshamfikia baba yetu wa kiroho Pastor Ezekiel, which is not allowed. Nao mapasta wengine mjifunze, hao mapasta wengine mjifunze, wenye tabia za kihuni huni kama hizi mjifunze. Mwenzenu ushapigwa chini huyo. Hata wewe mfanyakazi wapo New Life ujifunze. New Life sio ya baba yako hapo. New Life ni ya kwetu sisi wote. Sisi ndio tunatoa tithe. Sisi ndio tunafanya New Life iende kimataifa. New Life ni ministry ya watu wengi. Unaona? Na mjifunze wakati mnamtumikia baba yenu, mnamtumikia Mungu wenu hapo na baba yenu wa kiroho. Mumsikize. Once ameweka kitu ni prohibited, kifuatilie. Usilete ujeuri. Acha ujeuri. Ujeuri usaidii. Safi kabisa bwana, watu wa Mungu, share maoni yako hapo, tuambie chini ya comment hapo una mawazo gani kuhusiana na hiyo situation ambayo imetokea kule Mavueni. Au sio bwana, live from Mavueni. God bless you. I love you so much. And shalom.